Wow. What a story. What an encouragement. Napenda ni matajiri kwamba kuna mama wawili. Mmoja anaitwa Sarai ama Sara, mmoja anaitwa Margaret. Mama hawa wana story ambayo kwa kweli sijui kama unashaka kwamba Mungu yeyote aliye na shaka kwamba Mungu hawezi kutenda. You've got to listen to this story. You've got to listen to these two testimonies. This is so much touching. Yani kwamba figo moja imetolewa. Isitoshe, mzungu anasema kwamba as if that was not enough, iliyosalia ikaanza kufeli tena. Hapa tunahitaji Mungu aingilie kati, ndugu zangu. Yani kwa kweli it's like something that I just don't know. Napenda nimkaribishe nisiandikie mate wino huko. Ibada hii kama naliwaelezeni ni kwamba sisi ama kitengo hiki ama ibada hii ni kwamba tunampa mtu nafasi mwenyewe kujieleza haswa katika kitengo cha ushuhuda, kitengo cha my testimony. Ni mama wawili, napenda kama nitamkaribisha mama Sara aseme ushuhuda wake kwanza, kisha baadaye akishamaliza nitamkaribisha mama yetu Margaret atupe habari zake pia. Katika jina la Yesu Kristo, atakuwa anaingia hapa mama yetu Sara.